mambo yako hayaeleweki. Upate ukoseni huko tu. Kwa nini ndo kaza kumwona uko ndani? Kishamka utajua kufanya. Sitaki mambo yako. Sasa mtongo tena nani mtoto huko ndani? Utajua wewe. Bado mdogo huyu mke wangu. Tina. Mjomba, acha tu mjomba. Shida nini tena mjomba, mbona kinyonge hivyo? Mjomba Tina, mjomba Tina. Tina kafanyaje tena mjomba? Mjomba Tina kaniacha. Shida nini? Mjomba Tina katika wakati mgumu sana. Kwanza kaniacha na mtoto mdogo, afu hajaniacha kakimbia, yani katoroka kwangu. Tatizo lilikuwa nini mjomba mpaka anakukimbia na kuachia mtoto mdogo tena? Mjomba ananiumiza sana. Mjomba ananitesa. Kweli mjomba, pole sana. Ila chanzo kilikuwa nini mjomba mpaka anakukimbia? Mjomba. Unajua nini? Mjomba mimi tena naishi nayo nyumbani, pika pakua. Lakini mjomba mimi na mtoto mdogo. Kamwacha ndani kalala, akachukua begi kaondoka. Kinachoniumiza zaidi mimi mwanangu bado mdogo mjomba. Kweli. Pole sana mjomba, pole sana mjomba. Sasa hapo mjomba atakufanya ili mradi wewe usichanganyikiwe. Unatakiwa utulize akili kwa sababu kasha kuachia mtoto mdogo afu ujue alipoenda. Unatakiwa uangalie unafanyaje kuhusiana na mtoto. Siwezi mjomba. Sema nini mboy? Sasa tuelewe kwa sababu mwenyewe Tina umemtoa kiweksi, umeishi naye, umezaa naye mtoto huyu mmoja. Usilielie kama hivyo msemo hii ya maskani mboy. Umesikia? Tutepe jio hizo sio nyozo, asante sana ujomba. Eti jamani, mimi nani Tina? Hapana, si Tina. Tina mimi nampenda jamani. Tafuta mashoga zake, ukiona mashoga zake ndo walete pijio hizo mboy, sikuilie sie bwana. Eti. Dada. Wewe analia mapenzi mwanao. Mjomba nyie amuelewi kitu. Mjomba yule mwenzenu ana mtoto mdogo sasa anafikiri na kuacha mtoto mdogo. Au unaenda hivyo hivyo mwanao. Hamna mjomba sasa na hivyo sema nyie amuelewi kitu. Hamna. Mjomba sha kweli amuelewi. Yule mtoto mdogo nafikiri atampeleka. Anakuja analia mapenzi baada ya maisha mwanangu. Sasa mtoto atampeleka wapi? Fungua bwana. Mwelekezo mwanangu. Mwanangu sasa kulilia mapenzi. Maisha kweli nyie amuelewi ndio maana mnaongea hivyo. Mwelekeze mwanangu. Mshakula madawa mshapagawa ndio maana. Oya, ukiona hivyo mwanangu kama nayo uko hivyo usije hapa. Bora tu hivyo sema nyie amuelewi chochote. Bali nyie mkataeni mimi siwezi kukupa mwanangu. Shoga yangu yani zinywele zinambana tunajitahidi kweli kusuka, lakini wangu hata nikicheki ndugu wangu kidonda hichi ni mara mwisho nilikuosha. Dayu usiniseme. Mimi nakwambia ukweli. Sasa umeona mbani mpaka nakuonea huruma, sije nikakataje mstari. Sio nakati eti nilekaga dawa tu niliunguaga. Hizo saluni zile nini subo dry sine naliogopa lile. Nimekumbuka Dayuni. Nataka unisuke nywele kama za Dingo, jana nimemuona. Ndio, msuke kama za Dingo, alipendeza kweli. Kwa kupiga tena mtoto wa Bunjo, nishachoka. Umeona ule Dingo ule sura yake ule pana afu nyembamba. Wewe mdogo wangu wewe sura yako nyembamba, ni nimeshika chini. Kwa hiyo usitaki yani matako yako unatoka wewe, mimi nasuka mimi ninavyotaka mimi. Kwa hiyo mimi ndio funda afu mimi ndio Dayuni. Tulia hapo nisikie style yangu ninayotaka mimi. Eti mimi na Dingo shoga yangu nani mzuri? Wewe mzuri shoga yangu. Kauna msuka style zingine za Dingo, Dingo ngozi atajua yeye mwenyewe. Kiatu na style zake mimi fundi najua mtu kumsuka. Sitaki kama za Dingo huyu kaomba kusuka, mimi namsuka style yangu mimi mwenyewe. Jamani chaombea huyo anakuja. Size jamani. Salama kazima. Karibu. Asante shoga zanguni. Karibu mdogo wangu. Asante jamani, naona mnasikana hapo. Kaida hapa. Kwanza jamani, dada zangu, mna habari za mitaa zinazoendelea? Habari gani jili za chini chini za mtamtazi? Mnazo shoga zangu? Habari gani? Yaombea kuona. Mnamjua ile Tina Chakulinga? Shoga mjasikia kama kaashika. Stop.
Tina hapa mtaani kwetu Bunju Tina hapo wengi. Tina gani? Jamani. Kuna Tina mmoja ile cha kujishauri anajikuta ndio piskali mji mzima. Si ndio yule Tina mwenyewe ndo akinyonga yule. Huyo shoga yangu. Hata hujakosea. Huyo shoga yangu leo umechangamka hatari. Yaani umechangamka kama umetoa vijindimu. Shoga yangu huyo Tina. Kaachika talaka hizi. Upo. Mama. Yaani bwana hajataka kumpa talaka moja sijui. Kupata talaka moja unaenda kusikilizia kwenu, baadaye bwana akikutaka anakurudia. Shoga bwana kampa talaka hizi 3. Yaani bwana hataki kujuana na yeye paka na familia yake. Bwana kuachika. Hapa wote tutasugua hapa kibarazani kama mwanzo. Yaani huyo bwana. Bora mimi naona jamani kaachika. Wenyewe mnasemaje? Yaani alivyolewa alikuwa anajikutana sana Jonai ndo mwenye bahati mtaa mzima huu. Bwana kanikosha, ningekuwa namjua leo ninge mtoa out jamani. Niambieni shughuli ya jana. Mara mimi jana pale nimechelewa kufika, nimekuta mambo yenyewe ndo anaishia. Naona nyinyi mmefika mapema, mnajua kila kitu. Yaani kiufupi shule jana hata haieleweki. Sijui mwenzangu si ulielewa? Sijaelewa shoga yangu, au ni kama wote fujo. Shoga yangu. Mimi ndo maana nikaona niende kwa bwana wangu nikachukua hela zangu kuliko bora si tuvenda bai kazi shoga yangu. Kidogo bai kazi kulinoga. Ushubwana. Yule mwa ulimwelewa vizuri kwanza. Bwana yote tisacha. Niambie habari ya danga la juzi. Mwali songei. Mbona ngondo? Mwali 5,000. 5,000 ndio. Umetoka kwenye shughuli sasa hivi mnaingia kwenye madanga. Yaani mimi kajua mnapiga stori za maana, eti madanga, kila siku madanga. Hivi nyinyi mna akili kweli? Hivi mnavodanga mnapata faida gani? Baba, habari ya mjini. Boy achana naye bwana. Tena kwenye madanga mimi hata mnitoe mwenzangu aka mambo hata siyawezi. Chevu. Gondo. Shoga, sasa nikwambia Tina. Kama wewe madanga ambayo niachie mimi. Upo. Ndio konki wa madanga. Si umeelewa? Kazi yote 9. Usipodanga sasa utafanya kazi gani? Kazi zipo nyingi. Kwani mpaka kudanga? Kazi zipo nyingi tu. Nyinyi kama mmezoea nifanyeni tu, la mimi hapa mambo siyawezi. Mbona ngondo? Ulu wangu lei, achana naye Tina. Shoga zangu ni basi ndio hivyo. Yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi? Nyie sikizeni tu siku 2-3. Yaani ataanza kama mtu yote aliyoachika huyo sasa atakopokwao kama sio kwao atakuwa yani kwa hajafika huyo kapitiza kwenda mkoani. Aibu kwa masharti yale. Kama kwa kupitiliza mkoani, akipitiliza mkoani atakuwa kafanya jambo la maana. Maana sulaka ataiweka hapa mtaani alipoolewa. Siku nakumbuka siku ya ndoa. Mixa kushika maiki. Niambia nini shoga yangu? Mimi niko na unataka endelee kudanga. Unaudanga. Ni mdomo. Mimi kwa la mwangalia. Katika shughuli yake mimi nipenda tu muziki na Kigoma basi. Na sali. Sio kama nilimfuata yeye. Sikilizeni kwanza. Hapa cha muhimu tunani tukamuone kwanza. Tukampea tapole. Tutamba uchawi. Tutambiwa uchawi. Mtoto mjanga vile. Kinamjua mamake. Kweli. Ndio amefanya mwanangu kaachika. Si unajua jamani. Leo. Danga la juzi ilikuwaje? Shoga yangu, danga la juzi shoga yangu sio la kulengelea. Jamani tufungeni kikao. Naona hata siwaelewi. Tumekuja hapa mastori zingine lakini mnakuja stori zingine. Siwaelewi. Tufungeni kikao tuondoke. Kwani Tina vipi? Danga. Kachiunda, mbona ngondo? Shoga sisi ndio wazee zikazi upo. Achana yule babu. Binti Malengo kutoka kujiona yeye. Niacheni tu nionekane mzuri kwa sababu ninachokipata nakitaka. Si mnanielewa? Nyinyi tu kudanga cha maana hakuna, vile kuzurura kila siku kuna njia. Niacheni mimi na utulia nyumbani. Mnajua napata. Mbona ngonzo? Mtajua nyinyi. Shoga ndo habari ya mjini madanga upo. Tusikiwa naelewa. Kazi gani kwanza? Hapa mjini. Inanifurahisha sana. Sema ndo maisha yenu endeleeni. Mimi nafunga kikao, sitaki makomeni. Nenda huko. Mbona ngonzo? Huyo. Mdogo wangu akipata ile saluni. Jamani, sasa hivi saa 7 nitakaenda nikapike. Huyo tena. Wenye ndoa zao. Nenda shoga yangu si bado tupo sana hapa. Ila ukipita kwa ule mama Zuchi ule mkanga miguu ya kuku, mwambie mtume mwanae aniletee miguu ya kuku 5 na chipsi za jelo. Umeelewa? Mwambie miguu ya kuku ya supu. Haya usijia shoga yangu. Ujisikii kula leo. Kama nilete mwambie chipsi za jelo na miguu ya kuku ya supu, miguu ya kuku. Na upolo wangu mtani. Wewe una nini?
Akamsubiri yule mzee wake, sijui mzee wa nini, nijue mzee wa hivi. Afu na wewe fanya hivi ndio shoga yangu wezi, unapenda wezi wewe. Shauri yako. Mimi nakuchana wezi. Niulize hebu hadithi story yangu, niulize mimi. Kwani hajui mpaka mwadisi yangu, yani akija mwenyewe mtakati nini, mtake nini kila kitu chochote. Sasa hivi shoga yangu yuko wapi? Huyu mdogo wako anataka kidumu. Tulieni. Kwa hiyo nyie ndio yani maneno yote yanawatoka. Kisa wewe umeagiza hivyo vichips na vimiguu, wewe una upolo wako wa jana unaposema mwenyewe, ndio maneno yanawatoka hivyo. Hapo. Dada zangu hamna roho nyingi. Hapo. Sisi tunakwapia. Yaani bwana anatoka usiku hajarudi mpaka rudi leo. Nenda. Aenda apite Geta akamtafute maskani. Aende. Hapo ajala hapo. Nilichokosa kwingine umepewa ila mazoea. Salama mambo. Eti nimeona tena. Mazoea. Ngondo. Kweli ngondo. Maana mtafuta sasa hivi na karibuni wiki ya pili. Kisitoshi kanacho na mtoto mdogo. Tina ni mzazi mwenzangu. Tumezaa mtoto wa miaka 3. Sasa tokea Tina aondoke, kila nikimtafuta simuoni. Tina ameniacha katika kipindi kigumu ambacho mimi sijielewi kanacha vipi. Kanacha na aniniumiza sana Tina. Na mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nitakuwa nipambane yeye apate kula. Kama mlionea Tina. Kama mnaambia Tina ipo wapi? Msinifiki. Kawe je, ulijaribu kwenda? Kwa kweli nimesidi kuhangaika kila aina tembe ya nchi. Simuoni. Bagala kule. Hayupo. Nikachukimiza zaidi. Usumbufu ule mtoto. Ananiulia sana mama yake. Anataka sana kumuona mama yake. Nimeenda kwa bibi yake Mtwara. Pia hayupo. Sasa kaenda wapi? Mnisicha jamani, kama mnisicha kama namwona wapi mimi? Sasa nitamwona wapi? Kwa sisi tu mashoga zake hatumuone. Ila tunakuelekeza kwa mtu huyu mmoja kuitwa Mwamvua. Huyo ndo ana habari zote wa huu mtaa. Yaani ndo anajua ni kila yani kuhusu Tina. Nenda kwa Mwamvua na sio mbali. Naomba. Kwa hiyo nikipita hapa nitamwona Tina. Oh, Tina Mwamvua. Yaani unampata kaka yangu. Mbona hivyo? Unajua mapenzi. Ila wewe nenda kwa Mwamvua. Ila mwambie nampenda. Sasa kaka yangu usijali. Kwa chukua jina. Anajua mume wake. Mwambie ndo Maila. Eti na ujabu na Mwamvua si ndo hapa? Nimeambiwa ukikata kona tu nyumba ya kwanza ndo nyumba kina Mwamvua. Huyo Mwamvua ukimwona unamjua? Hapana. Yeye nimeambiwa ukikunja kona tu nyumba ya kwanza ndo nyumba kina Mwamvua. Basi Mwamvua ndo mimi hapa. Fadhali mke wangu nitampata. Mke wako? Mke wako umempata vipi tena kwangu mimi? Nimeambiwa ukimwona Mwamvua mke wako yupo na Mwamvua. Utanielekeza Tina alipo. Wewe unapajua sehemu alipo Tina. Huyo Tina unomsemea wewe mimi namfahamu ndio. Lakini hao walokuambia ukija kwangu kwamba ndio utakuwa umempata huyo Tina yako, hapana. Ndio Tina namfahamu, lakini hapa hayupo. Mimi labda cha kukusaidia unamtafuta mkeo na umeelekezwa ukija kwangu utampata. Ndio. Ila kwa hapa Tina hayupo. Lakini kakaangu, shemeji yangu, cha kukusaidia mimi hapa labda unipe siku 2-3 hivi. Yaani nitafute hizo njia za kumtafutia huyo mke wako. Nipeleleze katika tembea zangu. Nikijua tu taarifa za mkeo, mimi nitakutafuta, nitakuja nikwambie kakaangu kila kitu. Au atakuwa hapo ndani Tina. Atakuwa hapo ndani. Hebu subiri kwanza. Haya.
Yaani mimi hapa naongea naye kiustaarabu, wewe unataka unipalukie tena sauti. Huyo Tina yako mimi na uko naye mpaka ukisema akitoka kwako atafikia kwangu. Mimi namtaka Tina wangu. Mimi cha kukusaidia ndio hicho nilichokuambia. Tina wako nitakutafutia. Nipe siku 2-3, Tina wako nitakutafutia. Nikipata habari zake nitakutafuta, nakwambia usicholee kitu gani. Usicholee kitu gani? Sasa tunamtaka Tina. Ganda hapo hapo, usubirie huyo Tina wako atakukuta hapo hapo. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi. Maututi moyo na sota sina fadhali. Siwezi laumu, pengine upo sawa. Nilichokosa kwingine umepewa. Ila mazoea mazoea Jamani. Wazima jamani. Mbona kama kushalika hapa? Maanake tukaa hivi kijiwe hiki. Yaani hapa kushalika mapema. Haya jamani, tuelekee kushughuli. Dada alika. Ngoja kwa taarifa ya mwanangu jamani. Sanga mwezi wa 7 tarehe 4. Mchongo wa kijola tuna. Ndio habari ya mjini sasa hivi. Hadi kijole fulani tukopunguziwe. Danga kote hizo. Hapana. Shoga kukatia hiyo bwana. Endelea dadangu. Hapa nishapata mwali. Tarumbeta alipo lelelele. Fanyeni kama mnaona. Tukose tena. Yaani tunategemea. Yaani kama tunapofanya shule tunakutaka nyuma. Kama mnavyotibiwa ati kidogo. Shoga tunakuja kuamsha tu kubaru. Sasa mimi niweze vitu. Tunajulikana lakini mtoto upishaji dada. Kama dada anaongeaga ndio shoga yangu. Mitunzo na yaani siku hiyo sitaki mkosa hata mmoja, yaani live wote, yaani wote. Sitaki kukosa hata mmoja yani. Si unanielewa, tarumbeta ndani ya nyumba. Dada, yaani mtu asipokufundisha mitunzo yako nione mimi shoga yangu hata irudisha urudishaji. Bwana urudishaji. Ndio yake mimi. Jamani, umekuja kwenda shule lakini napokuchapa. Sawa, tumeelewa jamani. Hiyo shule lele bila kukosa, wadogo zetu tuko live tunabaliza. Polele. Asa wale wake msije kucharuka sisi tunapocharuka kwenye mashule yetu. Sijui unanielewa? Kitaka cha lazima. Lazima tuje kucharuka. Ndugu zangu tuje. Tuje kuchangamsha shule, lazima iwe na upande mwingine. Karibuni. Dadi wasetu unanielewa. Maana tachembeza wema na ukweli wangu umesahau. Zile nadhili na vyapo ulivyo hapa umesahau. Hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay sawa, nitakusahau. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi. Maututi moyo na sota sina fadhali. Siwezi laumu, pengine upo sawa.
sawa. Nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea mazoea mazoea. Nakupenda sana. Natamani siku zote niwe na wewe. Natamani siku zote usiniache mwanangu Maira. Nakwenda wapi? Nataka na mimi nilie. Nataka na mimi nilie. Nataka na mimi nilie. Ina maana tachembeza wema na ukweli wangu umesahau, zile nadhili na vyapo ulivyowapa umesahau, hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay sawa, nitakusahau leo kusi, pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa. Nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea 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 mazoea. Ile puliza poa, kumbe ndo kwanza nakoka moto. Kumwalika wako kaya mambo huku, naona mambo yamesarada di, Mambo yamekuiva. kama mnavyojua. Kwa heshima Miss X wawizi zamani, naomba tuje kuongea. Ndugu yangu wa kiroho, ndugu yangu wa kiserikali, bwana unaye unatamba naye, naomba kwanza tuje kuongea pembeni, tuweke mambo sawa. Namba yako imesha. Na nyinyi ndugu zangu mnataka mtandie baba. Hapa kachumbani. Sema msichelewe. Sema msichelewe basi. Unajua tayari. Poa. Siku hizo unapaka mafuta gani ndugu yangu? Kwa sababu naona kidogo kuna kitu kama umepungukiwa. Mafuta gani yale yale roshinyangu? Unapaka paupau, unapaka plate white, unapaka popcorn. Mafuta gani? Unajua tunamshini gani? Kwa sababu nimekuuliza hivyo. Kuna kitu naona kama kipo sawa. Vipi familia? Niko dereva. Ulikuwa wapi familia? Wale mwanangu nilikopo juu, unajua? Nilikuwa juu. Tena leo nasikia mazingira mtoto mwambua nini mtu wako, afu nasikia mwanangu akanyagia mashoga zako mwelekezo bichigori. Mimi mpaka natoka hapa naondoka kwa ajili ya yule mtoto. Shanielewa. Yule mtoto mimi kanileta majanga kibao. Mpaka nachomoka hapa naondoka kule kwa mazingira hayo. Majanga kama hayo. Kwa nini nisahau? Umesahau wewe sile mkutana yule bora pale juu. Afu bichibosi nishakuelekezaga. Hizo wanao nachokuelekeza chuo sasa vigodoro kidogo. Ngoja uangalie kwanza. Wewe kuelekeza. Mbona umeshikwa? Hata mimi nakuelekeza maisha ya kweli, wewe unashinda kuelekeza mwanao. Maisha ya kweli. Bwana nipo bwana tu la kichenzi. Huko wote kuna wajanja, unaziona mpaka chochola hizi. Hizi ndio chochole zetu mtaani kwetu Swahilini hapa. Amnaga hata wahuni. Kuna wahuni basi chochole zenyewe nyeupe kabisa. Wahuni wenyewe wa shamba tu.
Nakushukuru sana. Tumekuwa na muda mzuri sana leo wa kikazi na kibiashara. Lakini nikikutazama ni kama vile uko sawa. Nini shida? Ya, ni kweli siko sawa ile kiasi chake. Sio sana. Kiasi chake. Kwa nini kiasi chake? Kuna shida gani? Ni mambo yangu tu hayapo sawa kivile. Ila kwa sijali. Sawa. Kama utojali, shana mimi jambo lako. Kwa sababu ni kama vile nahisi kuna jambo unataka kunificha hivi. Kwa nini unasema hivyo? Hebu niambie sababu ile kupelekea paka uniambie. Unajua kila mtoto wa kike ana nyota yake na riziki zake. Hilo linajulikana. Ila wewe riziki yako fupi. Nalo? Unatamba nalo? Ongea tu unachotaka kuongea, maana una jambo. Naomba nikupe itifaki. Kwa nini nimekuja hapa na kwa nini nimekufuata ili tuongee pembeni? Kwa sababu unakumbuka nilikwambia kama jana nilikuwa na jambo. Nakumbuka. Kwa hiyo ile jambo katika majina yangu nilikuwa naitaita pale kwa wale matajiri nilikuwa nawaita. Kuna bosi mmoja alijiandika Mrs. Wizi. Nani wewe? Unaona, lakini jina lake la mwisho kule aliandikwa ni Zai. Zai huyu wa mtaani? Mimi simfahamu. Ila kwa nilivyomuona na wewe ndio maana nikakuuliza unatumia mafuta gani? Unatumia popopo, unatumia paupau au plate white. Ili toke mipango sawa. Kwa hiyo tuseme Zai kanizidi. Kama mganga una wa maana mimi nikupe kwa sababu wewe mimi naye tunajuana. Tunafichiana siri. Kwa kama wewe una mganga wa maana kulilinda penzi lako, mimi mganga nikupe. Ila kwa yule mtoto nilivyomuona, kwa wizi yule alikuwa anakununulia wewe kijola na wewe ukaona muona wizi kweli. Au umeisha mambo. Hapo hapo. Unasema kabisa wizi sijui nani. Mimi hapa wizi kwangu asili chochote. Kuna wabuni mkuu. Sijawahi hata kutekwa mimi hata siku moja. Bwana vipi mwanangu? Tulia kama ulisi, nimetulia jamani, nipo chini. Nauliza nini? Shamba na muuza mawenge. Atole chukua nacho. Shamba na chukua nacho mboi. Chukua simu. Shamba. Wewe kuna wauni wajikatae. Nyanyua juu. Nyanyua juu. Nyanyua juu. Sharuka juu. Hajikatae. Sawa washikaji, sawa kinyesi wajanja. Nikatae mboi, nikatae. Ila na mimi mjanja. Mimi mmenifokoa na mimi nimewafokoa. Sasa nani mjanja? Nimewaachia hapo naondoka na something. Sasa shamba kama rafiki yangu mbona hiyo? Alikuwa anakununulia wewe kijola na wewe ukaona muona wizi kweli. Au umeisha mambo. Hapo hapo. Unasema kabisa wizi sijui nani. Mimi hapa wizi kwangu asili chochote. Aongee chochote kwangu. Yaani kama wizi kaenda kwa anakinda na Zai anatembea tu mwenyewe kwa tunaombea basi zake ana susi zake. Unajua kwa la basi susi zake kaenda kuzungumzia pale, lakini wizi hapa kwangu ongee chochote. Yaani kufika session ile akimtaka nampata, lakini kwa sasa hivi sina haja. Sasa mimi na bwana ulikuwa bado tukujua wewe, labda ndio ulichelewa. Yeye kaondoka mimi heshima. Ndio nikaja nikapata penzi jipya. Penzi jipya lenyewe. Kwa nini? Aliwewa kunificha mimi kweli? Ale nani? Samboi tani bado tujiulize. Na yeye sadari kama wizi. Ana mambo yale. Usitaki kujua kazi yake kama sadari kama nani, usitaki kujua wewe, unajitakiwa kujua ni kwambie nani. Na ukae naye ujue shemeji yake au mambo mengine yakuhusu. Kijana mwenyewe shemeji yako. Si. Ujasikia tu. Aje kuondoka na yoyote pale. Ila anakuhudumia na kumweka mtoto wake. Sasa nihudumie kwa nini? Chochote ninachotaka ni basi. Sasa tunakutana tena kwenye majambo, unarudia pochi, unarudia kiatu. Mama yangu.
Subiri unione jambo la kishukutu hapa. Jambo la kishukutu, jambo la nani tena? No, hapana, usijali. Nitaweka mambo yangu mwenyewe sawa. Niambie Glory. Nataka nikusaidie. Utanisaidia kweli? Sema ukweli kwanza, ili nikupe msaada. Wewe ni kama ndugu yangu. Ni swala tu la mahusiano rafiki. Mahusiano. Kwa tatizo kidogo kwangu. Mahusiano kivipi? Kuna kijana anampenda. Ila mambo yake hayaeleweki. Yeye anapenda wanawake wa Swahilini, mimi anijali. Glory. You are so beautiful. Unampenda mtu ambaye kwa Kiswahilini, hana mbele na nyuma. Afu unasema kabisa anampenda, anakaa Kiswahilini, mimi anawajali. Chukua hatua Glory. Kwa nini lakini? Siwezi nikwambiaje. Nampenda. Hiyo ni tatizo. Na utaharibu kazi yako. Jaribu kuheshimu kazi yako. Hii kazi wewe ni mwalimu wangu. Lakini nashangaa unapoteza ufanisi wako kwa sababu ya kijana tu wa Uswahilini. Ndio hivyo imetokea. Wewe ni rafiki yangu. Nataka nikusaidie kitu. Utasaidiaje? Sasa wewe una habari? Habari gani? Jambo la dada yetu Mariamu. Habari una naye? Ni tarehe ngapi? Mwezi wa 7 hapo tarehe 4. Tuna kiwasho. Ndio subiri sasa unione hiyo siku kama nitakuwa na nini? Nimevaa nini unione. Ukiona nimepiga tofauti nipate nishike mkono niambie. Ila licha ya yote bwana. Kwa sababu wewe wa kwangu, roho ya Mungu. Unaona bwana, mimi nilipata taarifa hiyo na ndugu yangu, nakumbuka tushie kukaa kando, tukawa tunaongea kuhusu mambo ya wizi. Nimekuja kukupa tu taarifa hiyo. Hiyo nimedoka pale vitagana. Tena mzee wa uchu. Yaani ni today kwa kweli. Mimi naenda. Jamani. Wasichana jamani. Wasichana jamani. Kashika tabia. Haya, karibu nilipo. Haya, bwana baba. Oti. Wasichana. Wasichana. Nipe ridhaa ya kuongea na wewe kijana. Wala inakuwa kama hivyo. Ili niweke kila kitu kiwe sawa. Nishaongea naye mara kibao, nishamuelekeza lakini bado anielewi. Ataelewa. Sababu ni kwa faida yako na yeye pia. Nataka niongee naye kwanza. Nimwelekeze. Nishachoka mambo yake, drama zake kila siku. Namfuata huko lakini bado anielewi. Kisha nitakupa rejesho ili ukutane naye tuongee. Sawa. Fanya hivyo. Lakini hakikisha mahusiano yako hayawezi kuharibu ndoto zako za kazi. Wewe mwalimu wangu mwenyewe kana sema una yumba. Teacher. Niko bwana. Sawa, tuanze. Class. Mazoea. Tina. Ongea na kusikia. Nakupenda mama, ila ndio unaacha peke yangu mke wangu. Mimi sio mke wako. Kila siku nakwambia mimi sio mke wako. Nishatoka kwa tamaa yako. Hauna ite mke wako. Sasa mke wangu. Hebu naomba nisamehe. Kama nimekukosea mke wangu naomba nisamehe. Nakupenda. Acha mke wangu. Kwani mtu wa siku unaongea nini? Tina. Kuna kitu Mungu umetosha. Napata tabu Tina. Naomba nifikirie mke wangu. Nakupenda. Mimi sitaki. Kimenielewa? Na mpenzi wangu. Na viatu ndio hivi nampelekea ende kazini. Kwa naomba ongea haraka na safari zangu. Sikia ngombe, mimi nakupenda Umemaliza bado? Nimemaliza.
Tena unikome. Yaani na siku nyingine usinisemeshe babani kuniambia upuuzi wako. Sio umenielewa? Eti unanipenda. Kunipenda kwako unirudimia uko na dunia kwa buku. Ulikuwa mwenda azimu nini? Nishakwambia sikutaki. Unafanya mambo yako. Na siku nyingine ukinisemesha babani nitakutia hata mwezi ukome. Mungu wangu. Mke wangu. Tina. Tina. Dina. Nilichokosa mtoto ndio mwanangu jinsi nilivyoelekeza mpaka sasa hivi mimi kashanifundisha. Shanaelewa. Huyu mamvua. Oya ishi wanangu vipi ngai kweli? Mimi mwanangu, sikule mwanangu hizi mimi nakuelekeza maisha yako kweli tu story mwanangu. Anapo mwenyewe mwanangu umeondoka bila kutuelekeza wanao na umerudi bila nyenye tunashangaa tu ghafla binivu umetandala. Si unajua zile maisha ya kweli. Ila mwanangu mimi nilikuwa nasubiri mwanangu maisha tunakuelekeza maisha yako ne chalali tu story na yule mchumba mshamba. Yule mchumba mshamba babu. Bicho boy yenyewe anatoka naye ndio kama ninavyokuelekeza yule mtoto mweupe mtoto wa masefu pale kati pale unapajua hadi kino boys pale. Sio cheupe, wewe cheupe umpate na nini muone nani mtoto nani Fox 45 mtoto nani Fox. Mtoto mweupe. Sasa si mweupe. Sasa tumeshinda kuishi maisha naye maisha yako tumeshinda kuishi naye kwa sababu gani unajue? Mwanetu umeondoka, afu umeondoka huko hujatuelekeza chochote mpaka dakika ya mwisho umerudi hapo. Na umerudi tunasubiria ulianzisha sisi ndo tumaliza. Kisa tuweze kulianzisha kwa tulio mamoni mwenyewe umebelieve au vipi? Ila ule chula mwanangu utakuta naye viwanja kibao, kiwexi, baikazi mpaka hapa maskani muone anatamba naye ile mwanangu. Sasa maisha yako ile salama. Wewe kama vipi tamba nini maskani yake kubwa kule Sobibo tuseme na ukaa naye. Yao tumenakuelekeza. Wewe kama na umeshinda kumsaidia kwa sababu wewe mwanetu hujarudi hapo hujatuelekeza chochote lakini yule mwanangu ndo anakukanyagia. Nisikia mjomba. Nisikia. Wewe muda wote kama unaweza unataka kama unamwangishia dudu sisi tunajibali. Sisi tunamaliza kweli. Maisha yako tunapokuwa. Sisi tulianze tu mjomba sikutishie matatu yale kujichora chora. Kuna mtoto wenyewe mweupe tu ule pale mwanangu ule tunamnyoosha dakika sifuri ujue maisha yako kweli mwanangu Beach Boy nakuelekeza. Tatizo kipekee kwa kuelekeza mwanangu 1 2 3 unashindwa kunielewa ujue maisha yako. Afu sasa tuweze kuingilia kwa sababu ile mahusiano na pengine muone umefuatilia unakufa mali mwenzako unaiba nini unampa demu mali nyanya. Sisi hatutaki shigo hizo mwanangu. Wewe ni maisha yako za uzao. Kupata kwenye ndio kupata kuna mshoro. Sisi sasa tumesharudi, tuliza ndonga. Tusebenza tujue tunaanzia hapo. Wewe ukilianzisha sisi tunamaliza. Sasa tuweze kusebenza kwa sababu maisha yako mazingira yote yanakuhusu wewe mwanetu. Afu umeondoka Beach Boy bila kutuelekeza mazingira. Umejikataa tu. Umeondoka ni namna gani? Afu na kwenyewe umerudi usitishe sababu yake. Sasa ndio utakapokuwa ni wewe ndio kuamua. Kama unaendelea au unakuwa. Ndugu wangu ya mtaani nasikia. Nataka nasikia bibi wewe umeachika talaka 3. Yaani kwamba utaki wewe baba yako wewe. Wala nimtoe kwanza huyu mzigo kichwani. Kama nasikia. Leo mimi na mama nasikia sana lakini sitaki kuongea nawe. Sio unielewa. Mimi siwezi. Yaani nakwambia wewe kwa sababu umeniweka chini. Sasa mimi nitakwambiana hivi. Siwezi. Yaani hawezi kuniacha. Mimi ndio nataka tukaambie tu wezio kwamba dada Tina sasa ndio uache umeacha. Yule mtoto Tina. Yule mtoto ananyonya. Kusema nikae naye mimi atanyonya. Anyonyi. Babake anaweza kupika, atampikia, atakula. Kwa mimi halipi shida. Leo mama namuonea masikia anahangaika na mwanae, anambeba. Sio kazi yako. Ni maamuzi yangu si ya kwangu. Kwa nini uniache na maisha? Hivyo. Yaani kubali. Usimchote umbea ukawadisio nawe. Nisitaka kuongea sana. Sikuchota hata umbea. Haya kwambia tu shoga yangu. Kwambia tu. Sitata umbea. Nishapata umbea. Nashukuru kwa kusikia. Kama sikia.
Mambo ile mtoto joka nifilishe wewe. Ndio hivyo sasa kuhusu ule mchumba sasa hivi kama akijichanganywa guse achia twende kwa. Unajua? Mpaka na ngombe chalinzi hii unajua kwa sababu yake. Kamkataa mwanangu, kamkataa ile demo huyo bichiboni nilimuelekeza kuhusu kile kifatuma kile kingine kile nilimuelekeza mwanangu msimbo alipana bilifu ile kwa mwanetu mwanangu. Ana bilifu ile lakini huyo mtoto kajivakata mapepa na mfagilia mwamvu wenyewe kumbe chula tu mwanangu kila siku hasa kama maisha ndio mkuta skuli kule QX na maisha gani kile kizoma ule utumbo mchawi ndizi tuje mbangu busa achia mwanangu maisha ya kweli. Sasa kama ukifagilia wewe mapenzi utakataa kama mwanao analilia mapenzi ule sijui ujiogo shisho ule mtoto Yesu ndio tumemweka pending mtoto Yesu unaelewa mimi nimeelewa maisha ya kweli Mungu dile ushanielewa wanangu mimi nimeelewa. Kwa nini mnaonaje? Ndio hivyo. Hapo umeuliza hapo ndio nilikuwa nataka mimi. Yaani hapo ndio nilikuwa nataka mimi. Umeona ule mtoto kwa mida jioni one time moja wanapenda kupita mitambo kwa sababu tunapeleka maskani yetu ile njia kwa bibi Malani pale tunapopenya kutoka makaburini. Ule mtoto lazima afunge naye pale atena ndala mwanangu. Kwa kama wewe kweli unakuja unataka kusema kweli maisha ya kweli tulisebenza mwanangu. Mazingira tumepata ile pale tunaenda kupoza japo umetoka station zile pale lakini mazingira tumepata twende kwa mwanae tu pale bigi tukaipoze mwanangu. Sema nini vile wewe ukilianzisha sisi tunamaliza mwanangu hizi mimi na nyuma kisenge mwanangu. Umeona ule mtoto mwenye matatu yote tunamweka matatu ya damu yule tozi tu zasikia sikieni wanangu mimi naambia ni kitu kimoja yule mchumba mimi mtupe babu ila sema nini ngoja kwanza sema mtoto Fox mimi naishi naye ndio mtoto Fox mimi naishi naye mazoea za mbona umeniacha mwenyewe ntekete mazoea yanaumiza Vipi shema? Fresh. Za kuadimika. Unajua nilienda South Africa kwa nimeingia LOTZ. Karibu. Asante. Niambie shema. I've been looking for Zai around the streets. Baba shema. Yaani kwanza kwenye lugha unaongea mimi mwenzako mambo ambayo sijazoea. Ongea tu Kiswahili. Never mind. Zai bwana. Zai, usiniambie una taarifa Zai kaolewa. Semaje? Ameolewa tena shughuli yake ilikuwa pambe hatari nifanya kama unaona. Siko Zai anaolewa vipi kuhusu mimi sasa? Hivi shemu umekaa ndani ya mwaka mmoja huko sijui Saudi sijui wapi. Unategemea Zai hapa mjini hapa angeishi maisha gani? Kwa unafurahia Zai kuolewa afu mimi nabaki mwenye house. Mimi kwa upande wangu naona kama kafanya vizuri kwa sababu Zai alikuwa anaishi sana maisha ya shida mtaani. Naona kama alivyoolewa at least kidogo katulia. Kwa hiyo Zai kaolewa sasa hivi ipo na mwenyewe. Nitaje namba zake. Mimi namba za Zai ninazo lakini kukupa naogopa kwa sababu Zai sasa hivi unajua mke wa mtu. Naogopa kuachanisha ndoa yao. Hizi story nazosikia hapa kitaa baada ya mimi kurudi hivi zina ukweli ndani yake. Story gani? Kwamba unatoka na mshamba Fox. Hizo story zisikia sio za uongo. Hizo story za kweli. Mimi nasema kweli na Fox. Na maana unisahau vitu vingapi nimekufanyia? Unisahau mimi nimeuzoloa kiasi gani kwa ajili yako wewe? Sasa mwisho wa siku mbona kunifanya? Sasa nikuulize kwanza. Asa uliondoka. Asa uliondoka ulitegemea mimi kunyuma naishi vipi? Mimi mara ngapi nakuvutia simu patikana? Mara ngapi mimi nakupigia sikupata? Afu mwisho wa siku narudi na kuja kusikia story kama hizo na mara kumi kutoka na mtu mwingine yote sio Fox. Wewe unajua kwa Fox mimi na wajina. Au ujue? Asa mimi wajua wako wewe na Fox mimi unihusu. Mimi nachoangalia ni mapenzi yangu. Wewe umeenda kumpa moyo ule mshamba. Sema nini? Mvua. Siambo. Umeenda kwa chama. Mimi niko ngapi? Nimepambana mara ngapi mimi kwa ajili yako? Mimi hapo labda kukusaidia. Sisi kumwacha mtu bila sababu. Tukiangalia mkaka wako anachotaka nani? Unihudumia na nihudumia kama unavyonia. Kwa uondoke na mpaka leo umerudi ujenita nimefubara nini ndio kwanza kwa vile vile. Wewe nitaje namba zake mimi nitajua na fix hivi. Shem namba za Zai nakupa. Lakini habari za sijui kumwambia mimi Laika nipa namba zako, mimi sitaki kuachanisha ndoa ya watu wakaachana sababu kama mimi.
Taja namba. 07 Hizo hivyo sheme. Sitaki mwambie kabisa, sitaki kukugombanisha na Zai na mume wake. Kwa sababu cha ndoa yake ivunjike kwa ajili yangu. Unaelewa sheme? Asa uone yule anatuwezi kujua na kwa huduma kiasi kama kupita cha kwako tu unatoa au ukipendea ile huduma sio maana. Ndio. Na maana mimi kipindi kile na force nini na kuleta change. Mbona uko unipende? Unapenda change sio maana. Kwa hiyo unasema unataka kuendelea wewe tu huduma niangalie huduma yako na kwake inaendaje. Kama ukimzidi huduma basi kwamba ni kiforce fresh. Ndio. Sema nini? Wewe mzunguko sana. Wewe mzunguko alafu ndio sasa kwa kabisa. Sema baba. Pengine upo sawa sawa, nilichokosa kwingine umepewa pewa, ila mazoea yananipa tabu, silali na kwanza wewe mazoea, leo shilingi imepinduka Hivi Fox. Yeah. Unaniangusha ndugu wangu. Najua wewe. Sasa sikia nikwambie. Wewe kazi huna sasa. Sababu nimekuamini lakini mwisho wa siku unakuja unanifelisha. Mimi nakupa kazi kufanya, lakini kazi unafanya. Hii inakuwa mwisho wa siku kwa kazi alafu msije kwa wakati. Tunaelewa. Ni shida. Jana yua kaka anafundisha. Anafundisha kule lakini mimi kaka kumtupa wewe pia utakunifundisha. Ndio na maisha bora mwenyewe unajua sasa tushata na huyu. Tushata na maisha kibao ovyo. Unajua kile cha kaka kumtupa kaka mtasikia. Mimi nilikuwa mimi Fox. Ila mwisho wa siku umezingua. Nakupa kazi, unafeli. Yaani mzigo unafanya afu pesa sioni. Yaani mchongo kaka uwepo. Yaani mchongo sio kwamba labda mimi ndo nakufundisha. Na mchongo kaka watoto hapa wanafundisha kunafundisha kinoma. Wewe kazi unaniachia mimi mwenyewe, kuna madogo nao vile vile kama mimi nikuja kulia shida kwako. Unajua wewe pia kuna madogo mwenyewe pia wanakuja kulia shida kwangu. Mimi naona sio kesi, ngoja niwaamini madogo janja wapambane na hao wapate ta. Unajua kutokana sasa watoto kilao wanachoma moto, watoto sasa hivi wanakufa. Unajua watoto sasa hivi wanaenda jela kutokana na wizi. Sasa tunaambia hata wakimbiza kwa mazingira upande wa pili wanaunga mkono ndio kinywani. Lakini sasa maisha ya kweli na watoto sasa hivi wanakuja kuzingua. Mara kila siku anadandiwa, mara kila siku mtoto anakuambia basi wazee wameniingilia geto kwangu wamekuja kuunga. Si unajua. Lakini sio mimi nikufelisha wewe kaka, mwenyewe leo unapambana. Yaani mimi siwezi hata siku moja nikakuletea wewe madharau. Sikia nikwambie Fox. Yeah. Unaona kibao wanataka hii kazi. Mimi nawalindia ujue. Sababu mwanangu wewe baba. Umeelewa? Wewe mdogo wangu unakuwa na kuvesha sababu hii kazi. Kabisa. Sasa na hivyo nakufilifela kuna nichanganya mwanangu. Sasa nikwambie. Yeah. Tufanye kazi. Umeelewa? Tufanye kazi. Tawala kaka, bila kuchoka. Bila kuchoka. Ngoja tupambane. Sikia mdogo wangu. Umeelewa? Nakupa mzigo. Mzigo. Yaani unaelewa? Yeah. Mzigo ya hii. Yeah. Mzigo. Mimi nakuamini sana Fox. Yeah. Piga kazi, fanya kazi. Kazi iendelee. Da, pole, mimi sijui kama mvua inatoka na Fox. Da. Sema nini? Tuachane na stories za mvua.
Sikia. Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Nakupenda. Unanipenda mimi? Lakini unanipenda mimi. Kumbuka Mwambua ni shoga yangu. Basi nishakwambia kama tayari wewe mtu ushamtupa au sijakwambia? Umenielekeza. Lakini pia mimi mwenyewe ukiachana Mwambua mimi ni mtu wa mtu nishaolewa tayari. Najua mimi hata natoka hapa sinajua kabisa kwamba umeolewa. Unajua lakini naheshimu ndoa yangu. Alafu umesikia sasa. Sio kama labda baada ya Mwambua kuzingua ndo nakwambia maneno hamna. Mimi tangia nipo hapa kipindi kile kabla sijaondoka. Nishaambia wanangu macho wanajua. Mamba anajua kwamba mimi nakukubali. Na nipo tayari kufanya kitu chochote. Hapana, siwezi. Mimi nitakukea. Mimi nitaforce nitakaa nitafanyaje? Ili mradi uishi poa. Nipo tayari kukubali kitu chochote. Kweli. Kweli. Sawa. Wakosha. Biashara nayo ntamu. Sijui niachane na hii biashara. Sana biashara imekuwa ngumu hivi siku hizi. Wakosha. Bebe tata. Kanzu tuku mara moja. Wakosha. Jamani. We. I see. Mambo. Ule mhala hene. Jashiku. Safi. Tunikwambia kitu. Niambie. Yaani mimi nisipokuona siku moja tu. Yaani kama mwaka. Majibu yangu vipi rafiki yangu? Kuhusu nini kwanza? Nishasahau. Unajua kabisa madhaifu yangu. Hebu kwanza geuka hivi. We. Niambie. Nakusikiliza. Hiyo rangi yako ya chungwa rafiki yangu. Kweli? Nipe utaratibu wako. Yaani utaratibu wangu mimi. Mimi hela. Sitaki makelele yani. Yaani maneno mengi. Mkono una 30. 30 ndogo nakupa 300. Ila nikumiliki wewe wa kwangu. Unasema kweli au? Yaani nakwambiaje? Hakikishie kwanza usalama wangu leo. Ngumi hazitokei huko. Hakuna ngumi. Napiga ngumi. Wewe kwa free kabisa. Kweli? Lakini ukifika pale nyumbani unanipa hela mlangoni. 300 mimi nakupa. Basi saa 2 nicho nyumbani. Imeisha hii. Hapo basi tusipotezane muda. Mimi nakuelekeza huko kwangu unapajua. Najua nakuona tu naishia kati hapa lakini mtaa kwanza, mtaa pili, mtaa tatu. Kuna saluni, pembeni yake kuna wakala. Napajua pale. Unapajua? Napajua. Na kuna wakala pembeni. Ukifika kama ukipotea, ulisia kwa Peti Dingo wapi utaleta. Sema jina lako wali nanichenga au nigaie namba kwanza bana. Leta nikiangalia tu hii. Tayari hapo. Mwaniki. Poa baadaye. Na huko tulira. Wakosha. Kwanza nimekuona shoga yangu. Niambie shoga. Na habari na ubui wako. Anauzaga hapa Bunju. Habari gani zile? Shoga za chini chini. Kwamba unatembea na bwana Mwambua. Na Mwambua habari kaipata. Bwana wake Mwambua yupi tena? Bwana gani? Mwambua bwanake nani? Sule Muuni. Unamjua? Umjui? Wewe kwa sababu unanijua kama mimi nimeolewa na niko kwenye ndoa. Siwezi kuharibu ndoa yangu kwa sababu ya kutembea na bwana Mwambua. Alafu wewe ni shoga yangu. Unaweza kaa kwenye ndoa lakini pembeni ukawa na kidumu. Hapana, hapo ile shoga yangu wa hivi. Basi ndio shoga inavyoonekana unakula vashemeji. Sio kweli. Na kapata habari Mwambua kasema akitia tu mguunju wa kwanza kutafuta wewe. Sasa wewe kama ndio umeenda kama ulisimama naye siku moja au labda kama mlifanya siku moja, shoga yangu unaonekana. Hapana, sio kweli. Kubaliana na hilo. Shoga habari ndio hiyo, macho kuona amekuona. Walipokuona tu si mmoja. Wewe BFF wako umeita na shuleni BFF si nini? Shoga umeonekana kama unakula vashemeji. Sio kweli. Na kapata habari Mwambua kasema akitia tu mguunju wa kwanza kutafuta wewe. Na wewe ndio shoga yake hivi.
Sasa sijui imekuaje. Kwa sisi watazamaji tutaona kinachoendelea Bunju. Kama kweli au uongo. Utajua cha kumjibu shoga yangu. Habari ndio hiyo. Nitamwambia. Sijui kama class shemeji yangu na mimi. Aka. Mimi nimemaliza shoga yangu. Mimi kama nimekudokolezea tu ili ujue kwa mama Mvua uko alipo kashapata habari. Wewe kama ndo mara moja kama mara mbili mlisimama sijui wapi nasikia watu macho kuona wamekuona Mwamvua si mmoja tu. Upo ndugu wangu. Kwa habari ndio hiyo. Haya shoga yangu umekuelewa. Haya. Bye. Haya kwa Dogo. Nakusikiliza ongea. Bado mimi shemeji yako amenacha na mtoto. Alipanda kipindi ambacho mimi sielewi baba. Mwenyewe naelewa jinsi ninavyompenda Tina. Wewe mwenyewe unafahamu baba, nimeacha mambo mangapi kwa sababu ya Tina. Nampenda baba Tina. Yogo. Mimi nilikwambia fanya kazi. Wanawake bila pesa huwezi kuwapata. Si unaelewa? Fanya kazi. Mimi nilikupa kazi baadaye ukafeli. Afu kama unalialia tu. Baba Tina nampenda baba. Sikia. Yogo. Tuongee masuala ya kazi. Nilikupa kazi mwanzo ukazingua. Tukikaa hapa tuongee masuala ya kazi. Kazi ipo. Kama unataka kazi nikupe kazi ufanye kazi. Kuongea masuala mapenzi ya nini? Yogo. Baba nampenda Tina. Amekuwa ufungufu wa moyo wangu. Nampenda baba Tina. Yogo. Sikia nikwambie mdogo wangu. Kama unataka kazi, njoo getu. Nikupe mzigo, usambaze mzigo, upate hela, maisha yapo. Pia wanawake wapo tu. Si unanielewa? Niangalie mimi brother yako. Mimi sipagili wanawake, nipo kwa ajili ya kazi tu. Mimi muda wangu wote nawaza kazi tu. Mimi brother yako yani wanawake na chapa na sipa mbele. Nawaza kazi tu. Kama unataka kazi mdogo wangu njoo nikupe kazi. Uishi maisha mazuri, uvae vizuri. Kama unataka unaishi mapenzi ndio bora, kaa kwenye mapenzi yako. Boya. Kwa mwendo kasi maututi moyo na sota sina fadhali, siwezi laumu pengine upo sawa, nilichokosa kwingine umepewa ila mazoea mazoea ile puriza poa, kumbe ndo kwanza nakoka moto, maji marefu yani sio poa, unaniumiza msoto, asa mbona mambo wazi na unajua naumia sana, unafanya nichukie mapenzi, unaniumiza mie. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi maututi moyo na sota sina fadhali, siwezi laumu pengine upo sawa, nilichokosa kwingine umepewa ila zako zipi mwana? Wakati yangu mimi na mshamba unamtaka nani? Kwanza sikiza nikwambie. Mimi nishakwambia kitambo kwa sikitaki na mpenzi wangu na bwana wangu ambaye ndio huyu Fox. Asanye mnaleta nini watoto? Mshamba sikiliza. Kwa unatamba kisa hapo kwenye mara yako. Kwa ndio pigo kama hizo unatolea. Kaa mbali. Kwa sababu mtani kwako nini mnatamba, si ndio hivyo umemfadhila zero yule.
Unasema nini? Unasema nini wanangu? Mtangi kwako. Wewe uko mtangi kwako. Unatamba. Unapopata hata hapa. Oa. Mchumba atakuja mbele. Acha ndala kama kwa ondoke. Sema nini mjomba wangu? Mjomba wangu umesikia mjomba? Wewe usumbue hata kidogo utakutana na mjomba wangu. Sasa unashoza kwa mmoja. Shoza kwa mashamba. Wewe anakuachia hapa. Bwana hapa. Baridi naye. Wewe uko mtangi kwako. Unatamba. Baridi. Achana na shamba. Sekunde. Poa hapa. Achana wale wa shamba watoto namba zao wamezitolea jela wale. Kisa wameenda jela watoto wajichukua mtu ashakuwa namba zao wamezitolea jela. Si unajua wale. Mimi nishawaambia simtake afanye mambo yake la yani anielewe kabisa. Achana nao shamba ila acha wajichanganye vile vile. Kutokana sio na hata kama tatizo. Kwanza yeye aliondoka. Sasa alipoondoka yeye nyuma alitegemea mimi naishije. Wewe acha utajichanganya. Si wanakuja na mapanga hao kama vile wanakuja na mapanga wao wanatoa namba wanaondoka. Nimsubirie yeye. Yeye nani? Kama mzangu mimi sasa hivi simtaki. Mimi nakupenda wewe hapo. Wewe muache. Si aje alipoenda kaenda VETA. Muache. Chana na watoto kwanza wana hela. Kazi zao kukaba. Simtaki lakini hata sielewi anatafutia. Achana. Wanawake kibao lakini ananing'ang'ania mimi. Achana nao watoto sasa wanakula mpandandu ndio maana wanajichukua kila mtu kashahaka. Achana nao. Sema acha wajichanganye hivyo hivyo. Siku anaacha mikono. Ni kwa ajili tu ya utulivu. Kwa sababu samani. Ila mazingira nimeona yananifikiria sana ambayo tunaanza tukazungumza kwa utulivu zaidi. Sawa. Nimekuja hapa kwa heshima yako. Naomba mume. Naelewa fika kama uko kwenye ndoa. Ila kabla hata sijakuita hapa, nilishakutana naye. Akanielekeza kila kitu kuhusu mume wako. Kiufupi mpaka dakika hii sielewi kwa nini umeniruhusu ili litokee. Ingawa wewe unaelewa kabisa kwamba mimi nakupenda. sio rahisi kama unavyofikiria. Wewe ni mjinga, uniondoka bila hata kuelewa. Sikiliza nakwambia. Kweli nimeondoka, sijakuaga, naomba unisamehe. Sawa? Kikubwa unachotakiwa kutambua ni kwamba mimi ni mwanaume wako wa kwanza kuitoa hiyo maneno yako. Basi nipatie heshima yangu mpenzi. Trust me. Sawa, ila yeye haikuti ukweli kwa mimi katika ndoa. Tayari nishaolewa. Kwa nini unapenda kunikwaza? Ha? Okay, fine. Wewe unapenda. Basi nipe na mimi nafasi. Ha? Wewe mwenyewe unaelewa kabisa kwamba mimi siwezi bila. Nakupenda sana. Unaelewa fikra kwamba mimi wakati niko Tanzania hapa nilikuwa sina cha kufanya. Nimeamua kujiongeza, nimeenda mbele kutafuta maisha. Na uzuri kwamba nimepata. Nimekuletea zawadi ya kuku aina 4. Kuna kuku kupenda, kuna kuku kuheshimu, kuna kuku kutunza na kuku kulinda. Naomba upokee zawadi yangu. So rahisi kama unavyofikiria. Unadhani mimi nitaweka wapi uso wangu? Kila mtu anajua kabisa nimerudi na kwa ajili yako wewe tu. Alafu leo unaniambia unaniacha. Why? I can't be like, please. Siwezi, tayari nishiko na mtu mwingine. Siwezi kuwa na mahusiano na Zai. Zai. Mazoea za mbona umeniacha mwenyewe nitekete. Mazoea yanaumiza. Yanaumiza. Yeah. Sio poa, unaniumiza msoto. Asa mbona mambo wazi wazi na unajua naumia sana. Ndio mitaa nasemaje? Mitaa inaenda vizuri. Madogo anasemaje? Madogo hapo vizuri tu. Hawana shida. Kazi nayo. Kazi naenda. Uhakika huko. Uhakika huko. Kwa mpaka lini kwa uhakika? Hapo tegemea kama kesho kutwa hivi.
vitu vyote vitakuwa sawa. Sasa wewe force mzigo uisha, baada hapo tunakuja nikupe mambo yaende hivi. Una shida misha? Mimi nakukubali. Ngoja mbele yangu hapo uhakika. Usijali. Mimi sina neno. Mimi nakuelewa sana. Ushakuta uhakika. Hii hapa. Dada, mbona unazunguka sikuelewi. Unielewi nini? Unataka nini kwani? Sasa tena sikuelewi nini kwani mimi nimekujaje hapa? Kuhusu nini? Kuhusu nini? Ndio. Nini tena? Kwa hiyo hela yangu ndio chakula. Hela gani ulonipa wewe? Sio hujachukua hela yangu wewe. Hela gani ulonipa wewe yani? Na wapi? Wewe. Naomba utoke kama unakuja wizi. Tegere kaka. Naomba unisikilize. Mimi ni Msukuma. Kwenye hela yangu. Naomba toka. Unataka nini? Tulielewanaje? Kitu gani? Tulielewanaje? Kuhusu nini? Nipe basi kwanza. Unanifahamu mimi? Nipe niondoke. Nikupe nini? Kwani nimelipia nini? Umenipia nini sasa? Hela tulielewana hela ya nini? Kwa hiyo ndo ujanja huo sasa. Hela yangu ushakula. Mimi ndo mtoto wa mjini, kumbe ulikuwa unijui. Mimi ndo peti dingo sasa. Osha. Wewe hujui kama hili jiji la Dar? Kwa hiyo hela yangu kukupa limekuwa jiji la Dar. Hela utatoa na kitu chochote upate jiji yangu mimi. Mimi huyu. Unajua nitakukunja hata hapa. Mimi najiamini ujue kwanza. Unajiamini nani? Mimi najiamini. Yaani kwanza hela yangu unanipa hunipi? Sikupi. Sasa nataka nikuulize tena kwa mara nyingine. Hela yangu unanipa hunipi? Sikupi. Hela gani? Nasemaje, naomba hela yangu nikichanganyikiwa hapa. Wewe ondoka. Nitakayotokea Wewe unajua mimi yangu. Mimi unanijua. Sikujui. Au kwa kuniona mimi ngosha sana, sio? Unajionaje? Baba, ninake hela yangu. Hela gani? Na leo mpani ninake hela yangu. Hela gani unataka wewe? Nakodi nyama shetani kakopaya. Ninake hela yangu. Naomba ondoka. Wakuone Wasukuma tuna madhaifu na ngozi nyeupe au? Wakujua Wasukuma tuna madhaifu na ngozi nyeupe ndio nakula hela yangu. Nasemaje? Labda sio mimi. Mimi nasema hivi labda sio mimi. Ondoka. Sitaondoka hivyo huko. Chukua huko. Nakwambia hivi. Naenda kukuloga. Unataka nichaoga? Naweza kunywa nimeoga, na kuoga nimekunywa. Unataka nini? Nini tena? Yangu unajua. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi. Yule mtana mama yako. Nimeongea naye sana kuhusu wewe. Nimemwambia Laila, mbona unisikilizi? Mbona unataka kuongea na mimi? Ila mimi naahidi nitakutunza, nitakusamini. Nakupenda mwanangu, nakupenda Maia. Niambie mwanangu, nakupenda. Sitaki nikuache. Maia, wewe ndio jicho langu, wewe ndio faraja yangu, wewe ndio kila kitu changu. Sitaki nikuache. Baba. Nifute macho yangu. Nyamaza. Mama atarudi. Sawa? Mama atakuja, msikia? Nyamaza basi Maira, mbona unanifanyia hivi? Afuta machozi. Futa machozi na huku. Nifute na mimi mama. Nifute na machozi. Tuna hapa. Kuanzia leo tunamtoa katika memori yetu, sawa? Hatutaki tena atujue, sawa? Umenielewa Maira?
Wewe unioni hapo? Samahani dadangu. Samahani nini? Unaniacha dharau. Unaniweza? Samahani mdogo wangu sipendi. Umeelewa? Unapopita kuwa makini na barabara, nitakuna sama kofi sasa hivi. Unaita dharau eh? Unaniweza? Samahani mdogo wangu sipendi dharau. Sawa eh? Wewe nisoma nitakupanda sasa hivi. Kimbia hapa. Hivi nyewe shughuli ya Dingo mmeelewa? Yaani shughuli kijola kibaya kama kitu gani? Hivi mmeelewa jamani? Mimi siwezi nikafanya shughuli kama vile mwenzangu. Unajua nanisikia mimi kwa superstar bunju nzima hii. Wewe nikafanya kazi ya shughuli kama kitoto kama mwenzangu siwezi. Wewe umeelewa? Na wengine tunachoma sambusa, shule zimefungwa. Sambusa kitu gani? Wewe kiweki upaoni eh? Tulia. Wewe sambusa utachoma utaungua hadi sura dada. Sielewa. Sitita kukataa. Kijio changu mimi 10,000. Fatuma umeelewa? Mimi kama kwako nilikata 10,000 na kwangu inabidi ukate 10,000. Sina naelewa. 7,000. Kwa mimi ndio 10,000, yani kwangu ni 7,000. Sina naelewa. 10,000 mimi superstar mwenyewe ndio maana kapeleka siku wewe kama watu wa mbele huko. Unaonaje shoga yangu? Eti wewe kijana 10,000. Sema. Karibu. Kumeanza kuchangamka. Lady changamka kidogo, sikiliza. Nasikiliza. Mambo zenu. Changamka kidogo. Asante. Samahani. Nilikuwa na shida na wewe. Sisi. Sasa kama superstar Ndio naelewa nyote wanavyoanza. Changamka kidogo shoga yangu. Kama hiyo shika simu hiyo wewe. Hapo naye huyu. Changamka shoga yangu. Ishi ya pesa changamka dada. Twende dada. Twende. Afu sasa tafutaji. Hamna hela nyie. Wapi mchumba kaingia kona gani? Kaingia kona gani hiyo kisomo jamani ndugu zangu vipi? Sema ndio umeleta mapepe. Mapepe gani ndio alikuwa mbele yako mjomba wangu bwana ndio alikuwa mbele yako bwana. Wewe ndio umeleta utoto. Mapepe gani sasa? Wote bwana mdogo ndio umemshika lisho kumwachia. Yaani mwanangu bichi moja unatamashana nini ujue? Wewe unataka kuongea nini? Yote umechukua mambo na mchumba wangu. Mimi unajua upili ujue mjomba wangu ujue kwa ndio alikuwa mbele yako ujue mjomba ujue. Mimi nishika basi mwanangu. Unamwachia nini? Ulimwachia nini? Wewe kibida ndio kukanda maji ya moto mjomba wangu yule. Wewe mkosa mwanangu je masha kweli? Mjomba wangu mambo umezingua sio siri. Ndio hivyo sasa tafanyaje sasa mwanangu changu? Wewe una ugwadu ni kama mimi mjomba wangu wewe. Hauna ugwadu ni mjomba wangu. Mashakula umetafezea michiboe na kuelekeza mwanangu. Yule mwanangu sikashaza kula vya watu. Ndio maana kwa kushina. Tu mwenyewe. Sasa mwenyewe shampa vya kwangu sana tu mwanangu. Shampa vya kwangu sana. Unaishi naye unalegeza legeza ndio nini sasa? Sema nini mwanangu? Umezingua kweli mwanangu yani. Mimi nitajua yule mchumba tunampata. Tunampata vipi sasa? Najua mimi na cheni. Sababu show kama hizi hapa sijurudi tena. Sema nini? Vichochoroni. Kama ndio hivyo maisha yako nini? Tampata wapi? Ondoke. Baridi. Ondoke. Tampata wapi sasa mchumba? Nimejiuliza na wauni, umeingia msiko wauni. Au umefanyaje tena? Na mpaka wakukimbizi unawafanya nini? Kuna kitu ulichokifanya kama kukimbizi. Nimekula hela zao. Itakukuta jambo. Hiyo shilingi ngapi dada? 20,000. 20,000. Moja ni 10,000 na wawili ndio.
Watu watatu. Unachukua nusu nusu. Umeingia msikio wangu ndugu yangu, kazi na baraza. Tena una baraza zito, tena zito. Ndugu yangu, mimi yani matatizo yako mimi siyataki kabisa. Mziki wa wauni. Tena shoga yangu ndo ananikataa mapema hivi. Yaani hapo ndugu yangu kushauri. Kama una hela warudishie. Una wapi wanachokitaka hapo utakuwa umemalizana nao, lakini bila hiyo kazi. Yaani tena nakwambia kabisa, yaani tunapoongozana tunapoona tukutana nao pale. Yaani tunaongozana tu watatu. Sio kweli. Sisi tunajichenga, wewe baki na mambo yako. Hataki matatizo. Sitaki matatizo na wauni. Hapana. Wauni sio wale. Tena wabunju. Ndugu yangu na balaa zito. Tena na balaa zito. Ndio mwenyewe jambo. Fanya hivyo tena haraka. Shinda sasa kwa jumla. Kwa hesabu yao yani. Unapojua. Kwa sawa huu 20. Fox. Hautokei mdogo wangu. Nini shida? Sawa. Maana kuna jamaa mpaka ni ukutane naye, utambulishe naye pia. Atakuwa ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo nadhani naam. Basi sawa. Baadaye. Good time. Toza mdogo wangu. Naam kaka. Nimekusikia kwa makini. Lakini pia asante. Yaani kwanza brother nipe big up sana. Unajua jinsi tulivyoachana kabla sijaondoka. Kwa sasa nilipofika hapo utakuwa unifukuze tena mapanga. Lakini kutoka nawe kama mkubwa unaelewa yani maisha ya kweli. Unajua umenipokea alafu bado unanisikiliza. Ili swala ile nikupe hongera sana. Mimi nakuelewa. Haya ni maisha tu. Kuna leo na kesho. Ndio maana just take easy. Nipe kaifa mdogo wangu. Kiukweli brother, kilichonifanya niondoke hapa ndio kilichonifanya nirudi tena. Mimi nahitaji kazi. Mimi nahitaji tena sasa hivi kufanya kazi kwa makini zaidi. Unipe mzigo, mimi nasebenza kama kawaida. Naamini sitakutia tena short. Kuhusu kazi sio shida. Kazi ipo. Lakini ujue mwanzo kama hujaondoka ulikuwa mtu smart sana. Ulikuwa unapiga kazi sana, kazi ile ile. Lakini mapenzi ikawa ni kwako ni udhaifu mkubwa kwa yule demu. Hivyo tu. Nikuelewa brother. Mimi ninachokuahidi kuanzia sasa. No love, no stress. Jembe juu tusonge mbele. Mimi mapenzi tena basi. Napiga kazi, natafuta hela. Hiyo imeisha. Kazi ipo na kazi itaendelea. Na kuna kama mambo mawili. Jambo la kwanza lazima ufanye kazi kwa kujituma, kwa kujiamini. Na jambo la pili lazima ufanye kazi kama punda. Kwa maana kwamba punda afe, mzigo uende. Hiyo nzuri. Nzuri. Basi sawa. Sawa. Mimi 100% nimekuelewa. Yaani kuanzia sasa no love, no stress. Sihitaji tena mapenzi. Mimi napiga kazi, jembe hili, songa mbele. Ujue hizi kazi zitaki stress. Kama anatokea mtu unaparaza, unapita hivi. Uko sawa eh? Ni kweli. Yeye basi nitoa. Poa, ila nilikuwa na device moja ndani nikupe. Unajua tuna changamoto sana na hizo kazi. Kwa hiyo vipi, mshapata connection na maskari wote hapa mjini? Basi sawa. Alafu kingine tuachane na hizo silaha za jadi. Tafuta chuma kidogo. Chuma hivi. Hivyo. Basi ndio umechelewa.
Mama. Mama mamwacha kijijini. Huku mjini kila mtu na time zake. Huwa hiyo dikoni. Kama una serikali hivi kabisa, hii ndio serikali yenyewe. Hapa kuna mwenyekiti, kuna mjumbe, kuna diwani. Machungwa haya jamani yanatoka mbali. Asemaje nayo bichboy. Ajua tutampata au sio? Mbele chini hapa. Mama nimeisha. Kwa nini ni namba ngapi? Kwa nini namba ngapi? Nyinyi ndo 45. Ole umetuweza au sio? Hapana. Mboy ulisema sisi wauni, si ndio hivyo? Hamna wanangu, simu yenu hii hapa, simu yenu. Karibu ulie chini. Nyinyi ndo masera. Yeye namba ngapi? Shamba moja. Washa tukipanshora. Amka. Toa shingo babu. Tolea hapa. Tolea nini? Tolea shamba moja. Wajifona yaweza bichi boy wewe. Unasikia? Na ukijichanganya kwenda kwa unaweza kumwambia wewe. Siendi. Unaweza kumwambia wewe boy, si ndio hivyo? Wanatupinga shamba moja. Wewe kipanshora. Toa mbwembwe bichi shtaki. Unasikia? Na ukichanganya kwenda kuongea sehemu yote. Useme kwa serikali yetu. Mungu dereva. Mungu dereva. Sema Mungu dereva. Sema Mungu dereva. Nyanyuka. Mungu dereva. Nyanyuka uende. Nyanyuka. Tembea kwa shamba. Tembea jikatae. Shamba moja. Wewe. Maisha yako ni Mungu dereva, tusalimie mama. Usije shamba moja. Ujue najua kila kitu kuhusu wewe, najua. Kuhusu nafahamu kwamba umemwacha Jogo na unaishi mwenyewe. Nimeamua mchague maisha yangu. Na maana nimechagua. Na kuhusu damu yangu? Yupo. Nayo. Hivi. Kwa hiyo umesahau kabisa ahadi yetu ya awali, si ndio? Naomba nikumbushe. Acha upuuzi wewe. Unajitoa akili, si ndio? Sasa nikumbushe jamani. Sawa. Nilikwambia kwamba ulipo wewe lazima iwepo damu yangu. Na sio vinginevyo. Hii kipengele kinashindikana kwa sababu kuna mwanamume naishi naye. Alafu hataki mtoto. Na ndio maana nimemwachia Jogo. Sikia. Natambua fika kwamba hii damu ipo kwa bahati mbaya. Lakini ni mwanangu tayari. Sasa ngoja nikupe machaguo yangu matatu. Aidha uchague moja kati ya hayo ama ufanye yote. Chaguo la kwanza, umweleze ukweli Jogo kuwa mimi ndio damu ya ule mtoto. Chaguo la pili, uishi na Jogo. Na chaguo la mwisho, lazima ukae na Jogo kama mke na mume. Yaani hiyo kipengele kwamba mimi nile na Jogo. Ani hapo. Kila kusimama mpenda kwa Jogo nitaongea naye. Kama akilizia mimi kumchukua mtoto sana nitamchukua. Ila kama hajalizia siwezi kudanganya Jogo. Sikia Zalina. Ni unanitambua fika kwamba na akili za kimbwa. Mimi ni mbwa Zalina. Sikia. Fanya hivyo kama unavyotaka. Kabla sijabadili na kutoka kuwa Zalina kuja marehemu. Zingatia hiyo. Mazoea zambono umeniacha mwenyewe ntekete. Mazoea yanaumiza. Yanaumiza. Yeah. Ndiyo, shughuli ilipendeza.
Kuna mtu leo namngojea akinitumia mimi na hapa shilingi. Akia Mungu tena. Umepotea njia? Hapana, sijapotea. Ila nimekuja kumwangalia mwanangu. Nani, Amaila? Sababu kama ungekupo kutoka kule Amaila, mbona umwacha kwa muda mwingi sana? Nimekaa nimefikiria. Mwana Amaila na uwepo kwangu. Na ndio maana nimekuja hapa kwako. Kama yupo naomba nimuone mwanangu. Wewe ni mama bora. Mama ambao hujajali utu wa Amaila, mama hujajali upendo wa Amaila, ukamwacha mbali kwa muda wote na miezi 6. Hivi ni mama bora kweli wewe? Yogo. Nimekaa nimefikiria. Nimejiona kweli kama mimi sio mama bora. Na ndio maana nimetoka huko nilipotoka. Nimekuja hapa kwako. Kuja kumuona Amaila. Kumbuka pia Amaila mimi ndo mama yake. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi najuta kuzana wewe. Najuta uwepo wako katika yangu mimi na wewe. Kwa nini sisi nimekutongoza wewe? Asa wewe ngombe kitu kimoja. Maila uweze kumpata kwa sasa. Na kingine naomba kwangu hapo uondoke. Sio, umeelewa? Kwa nini Simoni? Wakati pia ni mwanangu, ni damu yangu. Kwa nini Simoni? Msikize kitu kimoja. Wewe huwezi kuwa mabora kwa Maila. Mama unakosa utu, mama unakosa upendo, mama unakosa binadamu. Unaweza kuwa mabora kwa Maila? Yaani wewe ndio kuniambia mimi maneno haya. Hivi mtoto nimemzaa mwenyewe. Naweza nikamua? Kwa nini simuoe tangu uko tumboni? Ningekuwa amekuwa. Sio kama kitu kimoja. Ondoka kwangu. Pia na tuelewane. Nimuone mwanangu. Hicho. Mimi na kugombana, ila sasa tunagombana kwa sababu Maila. Ndio maana nimetoka huko. Nimekuja kumwangalia mwanangu. Asa Maila sio mwanao. Mama gani unakosa upendo, mama gani unakosa binadamu, mama gani unakosa hata chembe chembe ya kumsikiza Maila. Unaweza kuwa mabora wewe? Yanaumiza, yeah. Kama kulala za watu kuli. Sio kulala za mabichi boy. Sio za mabichi boy. Tulia. Tulia.